Kuna mwanaume ambaye hajafika kiwango cha kupenda, si ndio? Hajafika kwenye pesa, yeye anazidi kuwa testi, bado anatafuta. Hiyo pia ni mbinu ya kusaka ubavu wako, ushaona? Pesa na amekataa kushughulika kitu ya lunch ama sawa. Next tatoka tu bila kumupea. Sasa angalia, sasa usikompe pesa ya lunch. Sasa si mtoto wako ndo anaumia kwa sababu mwanamke amenikosea. Mimi punishment ambayo nampatia, simuongeleshi. Naziba, simuongeleshi. Na rafiki mwenye anaongea na rafiki anakuja kuniongelesha. Wewe rafiki anaingia kwa ndo yangu kama nani ngondo. Mimi naona the best punishment unaweza mwanamke amekosa, unamkosoa hapo na hapo. Like kama amemkosea vibaya zaidi, ili utamuongelesha, lakini akiendelea kufanya makosa ndio unachukua hiyo pati yako kunyamaza. Okay, amecheat. Simemkuta amecheat. Sasa muongeleshi mwezi mzima, simuongeleshi. Mbona kama umpige ndio ya kwanza. Yenye utampata hapo utafanya kitu. Yenye anakuja kwake kitu ya kwanza itakuwa umefunga braka aenda ama mwenyewe afunge. Aenda akaeko nyumbani mwaka mmoja anarudi. Unampea break. Fika kwa ile engagement, ile propose, nasema will you marry me, of which you say yes, piga goti mimi. Will you marry me? Sisi piga magoti, rusha bring ukeva. Kama utaki pasipoti chukua. Mimi nikutana na msichana leo, cha mtongoza, si ndio? Lazima ni test kila kitu ndio kwamba yeye sasa ndo type yangu. Kwa hivyo angalia kuna sukuma, kuna cabbage. Ushaona? Na kuna miwa na asali. So hizo vitu so lazima uache kwamba hii ni asali kweli, kwa sababu mtu anataka asali au mtu anataka cabbage. Ndio hivyo. But hata hivyo kama wanasema iko sawa, lakini mimi naona na kuanga period of 1 month. Ya kujua mtu partner yako ni gani, niambie. Like personality ya mtu. Vile mtu anajibeba alafu na ana take control of him or herself. Alafu kitu ingine, huwezi kutana na mwanamke tu from nowhere, mmejuana leo umemkatia, ameingia box yako alafu mda kulala naye. Hiyo pia like wewe msichana kwa utamuona kama cheap. Hapana, angalia, sio mambo cheap, mambo cheap ama ni nini? Kujua mtu ni nini. Okay, hebu niambie the main reason mbona mabinti waga wana cheat ama wanaume waga wana cheat. Reason gani? Main reason, hebu niambie. Maybe design yenye mtu anakuteka. Okay, mbona watu waga wana cheat? Cheat hapo ni kuanga kama na mke anaanga huyu mwanaume hajamtosheleza. Wapi? Kitandani, si ndio? Sasa angalia. Hata mkikaa mwezi mmoja, alafu ulale na yeye, si ndio ulale naye. Wewe itakuwa nyuma na wewe labda umetarajia uridhike. Na yeye hajakuridhisha. Ushaona? So tayari unampatia 2% instead ya 100%. So hiyo 98% unaenda kutafuta huko nje. Sasa hivyo mimi heri sasa nijue siku ya kwanza nakutana na wewe, nijue kwamba nitaridhika ama sitaridhika. Na mwingine umejua anaweza kukuchiti kwa sababu anajua hauna pesa, sasa anaenda kutafuta pesa nje. Ama mtu mwenye ako juu, mwenye anajua kuvaa, na wewe uko hujui kuvaa. Ama wewe pia uko unaenda huko pia ataenda huko. Okay. Lakini mostly watu cheat juu ya sexual matters. Hakuna. Kila mtu anakuwa na sababu zake. Sababu za mwanaume ndio zinakuwa sexual matters. Sababu za mwanamke inakuwa ni pesa. Okay, kwa mfano za reason. Mbona mimi reason sababu inaweza mimi nika cheat. Na sababu inaweza kufanya wewe uka cheat ni tofauti. Mimi nita cheat kwa sababu ni sexual matters. Huyu demon ridhishi. Sasa mimi nikamcheat, wewe kama mwanaume nikamcheat. Lakini sasa wewe kucheat mwanamume sababu ya pesa. Lakini mwanaume mwingine anaweza kucheat kwa sababu hajafika kiwango ya kupenda, sasa ana cheat. Kama wewe au kiwango ya kupenda. Angalia. Wewe huwezi kama kupenda mtu. Wewe huwezi jua kama kupenda mtu. Unafanya kumbe mke yaoga na cheat sababu ya pesa.
Lakini hata unaweza kuwa mwanamke uko na mwanaume ako na pesa na kila kitu, but kuna kile kitu kimoja tu yenye hakutoshelezi. Kitu gani? Maybe kwa mfano sexually, ama sometimes attention akupei. Unatafuta mtu mwenye anakujali. Kwa mfano mi boyfriend yangu sometimes tunakosana ile mbaya hata mpaka tuongelesha, but at the end of the day wewe ndio umemkosea, lakini atakuja na kuhug baada ya kukwambia okay, it's okay. Kila mwanamke anataka kitu kai. Siwezi bana. Yaani wewe umekosa, si ndio? Alafu nikija kuhagi kwambia like after umesha apologize, lakini bado anakuona you are not in the good mood, na anarudi anakuongelesha vizuri. Kitu ya kwanza, alafu wengine wanataka wale mwanamume anakujali sana na ile comfort tu ya kuwa na mtu wako, na ile wengine wako tu busy. Ndio sasa inaitwa kudouble deal. Umeona kama mimi umeona kama umekosa na wewe ni demu wangu, si ndio? Ya kwanza so umekuja ati nimsamee, kwa moyo itakuwa nimekusamea, lakini kwa kimwa itachukua wako siku mbili. Ya tatu anakuambia sasa ukweli kukupima, yani ujue kwa tu sasa ukikosea sasa. Lakini kama mkusamea mtu unasamea mtu directly. Sasa hivi wanasema ukisamea mtu unasamea na moyo wako wote. Lakini moyo nimekusamea, lakini kwa mdomo sijakusamea. Kuna makosa ya kusamea mtu. Kuna makosa ambayo huwezi samea mtu. Kama mtu amecheat huwezi msamea. Kama mtu akijua amealicheat ndio hivyo. Hapo huwezi msamea. Kwa sababu angalia. Watu wako wengi, si ndio? Wanaume wako wengi sana. Mwanamke ukiamua kwamba ukiamua kwamba mwanamke na mwanamke ukiamua kwamba sasa mnakuwa pamoja, nyinyi mko wawili pamoja, kumaanisha umeamua kwamba hao wengine achana nao kwa lolote liwe lolote liwe, ije jua mimi niko na huyu. Ushaona? Umeamua. Sasa hautatoka nje tena. Ndio sababu wanasemanga aje, mkikutana leo, ikiwezekana fanya kila kitu siku ya kwanza. Kisi siku ya kwanza, peana busu, hug, mfanye nini, ulale naye siku ya kwanza, lala naye. Ndio sasa utajua kwamba mtu ambaye nimekutana naye ndiye anatosha. Mademu wengine hawezi kukubali au hiyo siku tu yenyewe. Unaachana naye. Na kwa nini lazima ulale na mtu siku ya kwanza? Lazima lazima. Hata hivyo watu ni tofauti. Sababu angalia sababu kwanza nitajiuliza natafuta nini, nataka nini? Ushaona? Nini nataka? Mimi kama kwa mfano mimi nikienda kule nje nikisema msichana nasema kwamba nataka msichana aina hii. Ushaona? Okay, nishamuona ndio ako hivi, lakini sasa na kiundani akoje? Ushaona? Okay, kwa mtu kama mimi vile Elia amesema ni kweli sijakuwa serious sababu bado nafanya nini? Natafuta. Sasa mimi nikutana na dem leo, nikutana na binti leo, amekatana naye leo, si ndio? Ati yeye ni one month. Obviously kesho ndatafuta bado mwingine. Na nitatafuta nazidi kutafuta. So unaweza pata kwamba kwa list wako 50 kwa list. Ushaona? Sasa huyu wa mwezi mmoja mimi yeye atakuwa mwisho. Sasa kwa hao 50 hakuna mwenye si wako. Kwa hao 50 wote ni wangu, alafu okay, kwa hao 50 bado nachagua. Ushaona? Bado na select. Si ndio? Lakini si kwa hao 50 utakwanza unaanza 51 hiyo sasa. Sasa hapo ukiendelea na mwenye sasa moyo inapenda atakuwa huko kwa 100 ama kuendelea. Okay, watu hukosea hivi. Ukienda kutafuta mtu kuwa makini. Ushaona? Kuwa makini. Hebu analyze, orodhesha vigezo vyako, orodhesha your punchline, vitu ambazo unataka kwa mwanamke. Qualities, orodhesha. Nataka matako makubwa, nataka uso, nataka mweupe, nataka mweusi. Ushaona? Nataka macho makubwa, nataka macho madogo, nataka walipsi, nataka walipsi ndogo. Nataka mwenye amenyoa, nataka mwenye hajanyoa amesuka. Ushaona? Nataka mrefu, nataka mfupi, nataka nyundo. Nataka mnene, nataka mwembamba. Kuna mwingine nataka anaongea sana, nataka mnyamavu. Ushaona? So ukisha analyze hivyo, ukienda kutafuta demu huko nje, unakutana msisi, usiangalie kwa mbali, kuwa na yeye kwanza. Mtongoze, kaa naye kama siku 1, 2, 3. Ukiangalia vigezo zako. Ushaona? Ukishaangalia hivyo, ukiona kwamba ana fall in,
Hapo sasa unamweka, kuna ule mnamdelete siku ya kwanza unamtoa, na kuna ule mwenye unamweka pending pale. Sasa ukiona hizi zenye maandika chini ako sawa, mweke pending. So hao wote wenye nafua nini waweke pending, baadaye chovya uone kama unafiti sasa ile nyingine sasa kama ni haya. Sasa kama hao wenye umeweka kando na kama moyo hakuna, sasa utachozi gani? Sio utaendelea tu kuendelea sasa. Okay, sasa wale wenye umeweka kando bado unachovya ukitoa, yaani ukiondoa. Kama bado hakuna unaweka kando, unazidi kutafuta. Take your time. Ukishapata ule mwenyewe, so mwisho ukishapata ule mwenyewe utakuwa na hamu ya kucheat, sababu hizi vitu ushakula, ushatosheka. Ushaona, uta relax kwa ule mmoja, utaconcentrate kwa ule mmoja. Sasa utaconcentrate kwake, kwa sababu umetafuta, yaani umechukua muda wako ukatafuta, si tu ukimbilia tu mshana mweupe ushakimbilia kule. Hapana, take your time, uchague kulingana na wewe mwenyewe unataka nini. Kuna macho yanataka, kuna akili na kuna roho. So lazima hizi vitu zote vitatu zishikane kwa mtu mmoja. Na pia kuna mwili, kuna akili, kuna macho, kuna roho na kuna mwili. Ushaona hizi vitu vinne. Akili inakwambia mimi nataka mtu fulani, mtu anakaa hivi. Ushaona? Macho inakwambia mtu lazima awe mrembo, lazima awe mrembo, beautiful. Ushaona? Moyo lazima apende, lazima moyo upende. Na mwili lazima usikie mzuri. Ushaona? Sasa lazima sasa hizi vitu zote zikikutana kwa mtu mmoja, hautawahi. Lakini sasa kama hizi vitu vitatu, lakini hii bado hii ya mwili, bado mwili jaridhika. Sasa hii mwili ndio itakuwa inaenda kando. Unajikuta maid unapita nao, nani unapita nao na umeoa. Sasa ndio hivi. Hivyo sasa ndio watu, hivyo sasa ndio, that's why mimi na I'm taking my time. Hata however long it will take, hata ikichukua miaka ngapi, bado mimi natafuta. Lakini nataka ujue hapo venye miaka inaenda, unajua unajikuta uko 30 na huyo utakuwa umefika menopause. Unajua cha msingi ni kwamba hata ikichukua muda gani, lazima upate ule ambaye unatafuta.